Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa mzee wetu Philip Mangula, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara, viongozi wote mlioko meza kuu, viongozi wetu wa dini, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wazee wangu. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwanza ni kushukuru sana na kukupongeza kwa kuniruhusu na mimi nikapata nafasi ya kuwasalimu wazee wangu, wazee wa Dar es Salaam, lakini pia kupitia kwao wazee wa nchi yetu. Asante sana Mheshimiwa Rais. Nataka kusema mambo machache tu. La kwanza, nichukue nafasi hii kuwapongeza sana wazee wote wa nchi yetu. Mlifanya kazi kubwa. Wapo ambao walipambana na mkoloni ili nchi yetu iwe huru. Lakini mpo wengi ambao mlifanya kazi kubwa sana kujenga uchumi wa nchi yetu. Asanteni sana sana. Sisi wengine tumepokea kijiti chini ya uongozi wa rais wetu, lakini ni kwa sababu mliweka misingi imara. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Ninataka kusema neno moja tu. Mheshimiwa Rais, jambo lolote linalohusu ustawi wa wazee katika nchi yetu, likimshinda waziri wa afya na naibu waziri wake, likimshinda waziri mkuu wetu, mimi nipo na nitalitekeleza kwa nguvu zangu zote. Ikulu ile, Mheshimiwa Rais amenipa nafasi, kuna ofisi pale, ni ya kwenu. Kama kuna jambo lolote ambalo mnaamini katika nafasi niliyopewa kuwatumikia naweza kulifanya, karibuni. Mheshimiwa Rais, mkutano ni wako. Asante sana kwa fursa hii. Wazee wa Dar es Salaam na Watanzania wameweza kusikia sauti yangu.